Action. Ungejisikiaje mwanao ungekuwa kama mimi, anaishi maisha magumu, anakuwa siku moja tu kwa siku. Ayayay. Siku moja tena kwa siku. Mara moja. Anakula mara moja, sio anakuwa siku moja tu kwa siku ndoni. Ah, twende tena mwanangu. Weka sawa huma. Action. Ungejisikiaje? Twende 1 2 3 action. Ungejisikiaje? Mwanao ungekuwa kama mimi. Anaishi maisha magumu. Anakuwa mara moja tu kwa siku. Arudia nzuri kabisa zaidi sawa. Action. Kwa hiyo baba amenikataa. Hilo ndio jibu tena hataki hata kukuona. Nini? Sasa huu mwaka huu atanikubali. Ah, twende 1 2 3 action. Atanikubali. Action. Anzia kwanza kwa hiyo baba amenikataa atende. Action. Kwa hiyo baba amenikataa. Hataki hata kukuona. Sawa, atanikubali. Huu mwaka huu dada naye. Mwaka huu atanikubali. Haya twende. Afu kunja sura inaonyesha ile kukasirika. Haya 1 2 3 Uanko naye. Action. Kwa hiyo baba amenikataa. Tena hataki hata kukuona. Huu mwaka huu atanikubali.